did not rule away. Napita, kwani iko nini? Nairobi hakuna shamba ya mtu anatuambia not rule away. Kitoko. Nini? Kitoko tu. What for? Pari yako po. Pari yangu iko sawa. Ngoja. Chali mie ndugu yangu. Iko ni kota. Rarua kota. Uko sawa? Yeah, mimi niko fantastic hiyo. Yani nimefurahia ku meeting na wewe. Yeah. Nimeona hata wewe ni mzani kama mimi. Yo man, yo unajua mimi ni mzani na rabengi. Yo niko chief. Hapo sawa sasa. Yeah. Wacha niweke tulupa kwangu chini. Na kwa. Nini umekari paka? Usijali, nimetoka nyumbani. Okay. Eh, sasa nilikuwa uchako, na uchako. Mm. Ah, umetoka site gani na wewe ni mnyani mluya? Mimi ni wazinyalu. Chinyalu? Mm, ah, uko ni kwetu sasa shika hadi zetu kabisa. Ndio. Sasa uko sawa. Nimekuta huku na ropi. Huku ndo empakazi, si ndio? Huku ni empakazi tuna rock and roll. Wewe uone majini, mazili mazili. Hapo sasa mimi na ndio. Sasa kuna kanduku kangu kamoja, kamepotea huku na ropi sana. Alitoka nyumbani na redio, akasema yeye ni mzani. Akakuja huku na ropi kuimba. Unaona mzani? Mzani. Huu mchama anaroka ni mzani mukadi. Ni mchawi. Ni nduku yangu. Sasa unamaanisha ananishinda mimi na hizi machaining. Tuwezi, hata mimi zunona nimebeba likita gangu. Wacha leta nikusaidie. Wacha tu kwanza, bato tukuamini. Sasa huu nduku yangu, anaitwa wangu wa rais wa empa. Anakuanga mzani. Amepotea sana huku bwana. Na ndio anatafuta. Ni mtukufu rais. Ni rais wa empa. Sisi tunajua mtukufu rais wa empa. Huyo, unaona ukinionyesha huyo, huyo ataniambia platform yote ya Nairobi venye wasanii wanapata. Umesema anataka kukupatia mashow. Anataka kunipatia show. Ah, hiyo ni. Anataka kuni pause. Pause. Hiyo tunamrarulia nango sasa sasa. Na coach. Sasa sasa. Nikukuzie lukita kitoko, nikukuzie lukita. Huyo, huyo sasa ndio the best president we have ever known in this embakasi. Rais huyo. Rais wa emba. Muzani na nusu. Wachana na rais. Weka loudspeaker. Alo, alo. Weka loudspeaker nisikie akiongea. Acha zika, chakamata. Weka loudspeaker. Ngoja chakamata, wacha koja kwani. Nisikie tu akiongea. Ngoja. Ndio niamini ni yeye. Ngoja. Te huyo imeingia. Huyo akaange kushika. Yes, rais mtukufu. Sasa niko na chama hapa, hako na kitia, amesema ametoka Shinyalu. Ni venye zina credit. Sasa fanya hivi, uko wapi? Leta ni muongeleche kitoko. Uko pezi, ngocha, uko na kierere, simu ni yako. Hapo sawa, nakucha, hata niko tu na yeye hapa saa hii. Wacha ni confirm kani yeye. Wacha, usikuamini. Leta ni confirm. Sikuamini. Sawa, sawa. Wewe sikuamini. Si wewe umekataa kuniamini na kita. Ni rahisi. Mimi nitakuamini na simu. Ni rahisi kabisa. Uko na ujinga. Twende hivi. Amesema hivi. Sasa tusiende hivi. Wacha turuti hivi. Tukienda hivi ni mbali, sio? Sawa. Wacha nikusaidie pa kumoja. Nitaje pa kumoja. Ndio tuende. Umesema wewe nduku yangu hako na studio huko Nairobi. Just wait and see. Yo. Sasa fanya hivi. Nataka unaingia kwa mungu. Yes, very good. Tie. Hey, yo, my living man. Hey, yo. Tie, mo ni nika ni. Sasa ndio tumeingia kwa nyewe. Studio yetu ni high class, eh? Studio iko high class. Ukwe tu mpole, usikwe na haraka. Kocha, umesema studio ni huku mali kuna makorofa. Kwani mimi nakupeleka wapi? Sukae mpole. Studio yetu iko mahali maploti zimekava, ziko covered everywhere. Unataka kusema rais wa Mpakazi anakaa kwa makorofa na hiyo sema mtukufu rais. Mtukufu rais wa Mpa anakaa kwa makorofa hivi vizuri. Ndio, ndio wacha uone. Mimi nakwambia huku sasa ndio usani yangu inasikikia huku. Huku ndio usani yangu inasikikia kabisa. Nakwambia ukifika huku unaomoka kama. Ndio. Kwani na njia ya kuingia kwa hizi cheti kwa mbali sana ni huku kwa vitaka huku ndio kani hapa tuangalia kama huko ati mimi natembeanga hivyo na hiyo tu haraka umesema rais ako huko tulia uone lakini njia iko kwa vitaka ndio vitaka hii ni open air studio open air tunajenda tunazumbuana ah no
wacha nikuulize ndugu yangu. Kwa sababu naona hakuna lami, hakuna nini. Lami zimetoka kwa parapara huko. Huku ni open air studio. Full stop. Twende. Oh, sawa. Na maswali zitaki. Haina maneno. Ila maneno. Huku kuja twende huku. Ni nini? Oh, hitia ni huku. Naenda wapi? Unajua wewe unanikereka kwa ma, kwa machochoro ya ma. Ya mama tawini. Sema nini kwa kichoni? Sasa wewe, rais. Ah, mtukufu rais. Mtukufu rais tu wewe unajua tu mtukufu rais. Je, huyo sasa? Hapana. Yo yo yo. What's up? Ah, what's up? What's up? What's up? Yes, what's up president? Nimekuletea mgeni anasema huyu chama anasema yeye ni mwimbaji suku huko uchapo. Kishinyalo kishinyalo kwetu. Yeye ni mzani. Welcome, welcome. Rais, tafuta kiti. Kocha. Baba. Kapla niji ongeleche, nikuuliza aje. Huu chama ameniambia unaishi kwa nyumba kubwa huko huko na studio. Hapa ndio studio kweli? Hii ni open air studio. Sasa ananiatuambia. Ni balkoni hapa ni kwa balkoni unasikizia tu hapa hivi kwa balkoni hivi. Sio una record record. Sasa niambi nini? Laptop na kompyuta iko wapi? Wachana laptop kwanza. Uone niko nini station. Huko station ni zai. Unasikiza nini peke? Bana. Wewe rais. Kwanza mtaka wapi sasa? Kuna huyu kijana mwingine amenisumbua sana. Anitonga tuliumia. Oh, hata mimi nilikuwa nimekutafuta, niko na refix yangu, nilikuwa nataka nikufix ndani, unaona? Mwachana na hiyo. Mwambie sisi ni sio sisi. Mimi anajua wewe mwambie unaimba nini. Wacha. Mimi ni so, kama kawa jamani tupi yangu anajonga nini naimba. Sasa nimetoka na ile ya mrembe kutoka nyumbani, ndio nilikuwa nataka nikutungie, usikie kama unaweza ingia kolapo ndani. Acha. Naweza hata mimi naweza ingia kolapo. Unajua sasa vile nimetoka mashamba, vile nimeingia hivyo hivi kanairo. Mimi sasa saa hii wewe ni gentle. Sikia kuimba imba hizi vitu za mrembo. Mimi zaidi nimechanuka bana. Wewe uone nimechanuka. Hata pia mimi nataka kupiga nini ngoma na mkejo. Wewe unaniambia ati niimbe mrembo mrembo. Ah sasa sijamanicha hivyo. Anatuambia nini rais? Sijamanicha hivyo. Huyu mtu anatuambia nini? Jamaa anakaa. Ametoka wapi? Hizi ni kani. Sasa tuache nikutungie. Hata nimekuwa unafanya nikuwe emotional. Nikuwe emotional. Wacha nikutungie uone kama ni mrembo. Nikutungie usikie. Nikutungie. Wacha nikutungie. Ona fikirianga Lucky ita ni mchezo. Haya sasa sikia. Nitakupigia tu kavazi, sitakupatia kakola. Sawa? Ndio hiyo. Tu. Yo. Ah, kolokolo tano kwa chonto. Ndio nimetokea kisiaki. Sitaki hata chapotonto. Mvupa nachaka kichaki. Imepiti nipite soko nipai nyanya kitunguu na oh. Saladi ni lita moja. Imetocha kalanga. Ingo. Unasikia kaka? Tuendele. Nisianguche bwana chef. Napika ipi na unga, wanaanza kuniambia nyefi nyefi. Wacha. Ati kuku imekata kamba. Nilijituka nikamwaka. Yo. Sawa. Sasa fanya hivi, wacha tufanye kolapo. Mimi naweza weka yangu. Uko na kitu? Niko na kitu. Hebu wacha tuone. Yo. Sikia sasa, mtukufu. Sikia hiyo. Nipe. Niko jimu. Mizuri na unga. Best player. Kwa karawe ya meza na cheza na unga, tumbo tipu kaka puri, na zika ukali kuzika, ziku wambi, hata karibu. Kocha, kiki kuku imekata kama. Namacha. Papa, mimi naona. Wewe sasa wewe ni msanifia. Hii yote. Mimi nawapea kora sasa. Ninakula na sishibi. Ati. Ninakula na sishibi. Sishibi. Ninakula na sishibi. Sishibi. Ninakula na sishibi. Sishibi. Mbota nakula sishibi. Sishibi. Haki mimi siamini. Siamini. Mbota nakula sishibi. Sishibi. Aye. Papa, tunaona hii kitu. Hii rifikiti. Hii rifikiti. Inaeta panya. Hata hiyo mpoki kenje. Ikue kenje. Wacha mchezo. Sasa hii ndio kenje zaidi ama mnaona aje? Sasa ndio ngome mboekse. Wacha mje. Atinasikia wanafanyanga namna hii. Inakuanga namna hii. Sasa tufanye namna hii. Ama fanya namna hii. Mimi hata saini. Mimi ninaambia huko nyumbani siku hizi Waluya wamechanuka. Wako hadi na loko yao. Loko yao sasa ni hii. Wanasemanga siku hizi ni punduki. Watu wamechanuka design hii. Unaona?
Umeona kitu kama hiyo? Sasa tufanye aje namna? Umesema hii ndio kitu tunarekodi na hiyo ngoma. Hii sasa Phineas tata turekodi. Wacha kushika rai, wacha kushika radio ya mtukufu rais. Tunataka tutunge ngoma kwa kweli. Wewe hata tukujui umetoka wapi unakuja unashikashika radio ya rais. Sawa. Tupanipange basi tupige yoko lapo haraka haraka. Acha nitoe kiss. Sasa unaweka kadi. Acha niweke beat. Beat. Wewe unaweka beat. Na mimi ni kuongezea unlong ya kita yangu. Raisi pana pia na una kuanga kito, kujaribu kwenye. Kama radio na kireka, kujaribu. Nasikia? Kocha, kocha. Aji kuku imekata kamba mpaka cho ikalampu. Ai, kulumba katafa. Nasikia pana. Mimi choni muluya. Pana, unumulakini una kuanga na nina mkio mika. Ndio, tutulie tu atakuja. Naenda mosi mosi. Nichukue. Chaka chaka. Mimi ni yule mluya mmoja kutoka wapi? Sinyalu. Ah, nimepatana na mandugu zangu kutoka wapi? Sinyalu. Ah, na leo lazima tuchinje nini? Inko. Leo lazima tuchinje nini? Inko. Sawa. Katuku kangu. Uko na mangapi? Tunataka leo ni tuchinje tu na inko. Na niko nani? Nimepepa nini? Kaunga wewe. Uliza mimi ni msanii. Ukisikia msanii amekwama ninakuunga. Mimi nilikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa nafikiria huyu jamaa anaongelea serious thing. Nilikuwa nafikiria unaongelea serious thing. Huko na ugali na iko. Si mimi najua hivyo. Tu umetoka uchako. Fanye namna hii. Ndugu yangu, tufanye hivi. Fanye tu ziko lakini inauma. Inauma. Itapita umezoea, si ni kweli? Kusema tuko nayo na hakuna. Hakuna. Fanya aje? Wewe amuka tuende kwako kwanza. Tuchore. Eh, ndio nimetoka nyumbani, hatuwezi fanya remix za aina ndio nimetoka nyumbani. Kwanza tutarekodia tu pale kwa nini? Kwa ile studio ambayo kikenze hii. Studio hiyo. Sawa. Hapo kwa kisikizi. Hapo kwa kisikizi. Wewe usikute raisi. Chukua mapaka zako hata zikusaidie kwako. Kwako ni wapi? Chukua. Twende kwako tu ndio tuchore mstari. Twende state house. Wewe acha kushika raisi. Ndio tuchore mstari vizuri, si ndio? Mtukufu pitia hapa, mtukufu pitia hapa mtukufu. Wewe toka bwana. Ah, twende. Si huyu jamaa anataka kutembelea karibu na raisi. Ni wewe nimekukujia kutoka nyumbani. Usijike raisi wewe. Tutembelee huko basi. Itabaki. Twende usipaki. Yeah. You know what I mean when I'm down there, I'm going to go to the chair.